Alo mzee. Poa, kwema. Ah, samani, nilikuwa na swali kidogo. Swali gani hili? Nilikuwa namuulizia mchungaji mmoja hivi anaitwa Pastor John. Wao kufanana hivyo wewe unatafutia pastor wao kufanana hivyo wewe unataka kupasa hivyo hivyo. Ni hali tu ya maisha bwana. Ndio maana namtafuta mchungaji. Sijui kama unamfahamu. Ya namfahamu. Ila unajua location ambako anaishi? Ah, location. Ah, location siko sure sana lakini mimi najua ni kuenda hivyo na kata. Sijui hata nikwambie hapo. Mzee, nienda kwambia tu. Wewe endelea mbele, piko sasa utakutana na mtu mwenye anamjua, anajua kwake atakuelekeza. Lakini mimi kweli sijui kwake. Haya bwana, nashukuru sana. Sasa inaonekana huyu jamaa yani amjui. Nende huko ama nende huko? Acha niende basi huko, labda naweza nikakutana na mtu ambaye anamfahamu. Nilikuwa nikuulizia mchungaji mmoja hivi anaitwa Pastor John. Sijui kama unamfahamu. Nadhani namfahamu. Ukishaenda hivi tendelea hivi kama dakika moja hivi, alafu nakata hivi. Utaona nyumba mweupe hivi. Hapo umefika hapo. Yaani nikienda hapo kwenye kona nikate mkono wa kushoto nyumba nyeupe. Hapo au umefika. Yaani anaisha hapo hapo. Haya bwana, nashukuru sana. Barikiwe sana. Tuko salama. Haya. Yaani huyu ndo kanipa location ya kweli kabisa. Yaani nikienda hapo nyumba nyeupe tu ndo nafika. Mungu wangu. Na kwa karibu kukupata sasa. Jambo. Hapa ndo kwa bwana kwa Pastor John. Ah, kwa Pastor John? Ndio. Na mtafuta nani? Paka mimi bwana. Wewe. Ndio. Aha, kwa Pastor John ndio hapa. Sijui wewe unamsaidia nini tena. Mimi na shida naye. Una shida na Pastor John? Ndio. Ah, unataka kumuona. Bwana, nifanye nini nipate kuokoka? Muamini Yesu Kristo na utaokoka. Wokovu ukatika Kristo. Amen. Waliomwamini huyu Yesu. Waliomwamini huyu Yesu. Wanaishi kweli kwa amani. Wanaishi kweli kwa amani. Nawe ndugu unayenisikia leo. Nawe ndugu unayenisikia leo. Alitenda miujiza musalabani. Alitenda miujiza Golgotha. Alitenda miujiza Golgotha. Heri yule anaye Yesu kwa maana na uzima wa milele. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 13 nayo inasema, kwa kuwa kila atakayelitia jina lake Bwana ataokoka hadi milele. Amen. Yeah.
Yesu ni shofere, shofere, shofere. Yesu ni shofere, shofere, shofere. Yesu ni shofere wa maisha yako. Yesu ni shofere wa maisha yako. Yesu ni shofere, shofere, shofere. Yesu ni shofere, shofere, shofere. Yesu ni shofere wa maisha yako. Yesu ni shofere wa maisha yangu. Yesu ni dereva, dereva, dereva. Yesu ni dereva, dereva, dereva. Yesu ni dereva wa maisha yako. Yesu ni dereva wa maisha yangu. Yesu ni dereva, dereva, dereva. Yesu ni dereva, dereva, dereva. Yesu ni dereva wa maisha yangu. Yesu ni dereva wa maisha yako. Yesu, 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 Yesu.